Kazi za wasanii mbalimbali kwenye industry ya muziki Bongo Flava, lakini pia ni manager ambaye of course amewafundisha kazi watu wengi za kuweza kumanage wasanii. Speak about manager kama Babu Tale, manager kama Salam SK au Salam Mendez, lakini pia tuna manager kama Aiden Chalamba ambaye yuko pale Kings Music Records, miongoni mwa manager ambao of course wamepita chini ya mikono ya mwanadada Seven Mosha. So huyu ni manager ambaye of course anaheshima sana kwenye industry ya muziki Bongo Flava kutokana na kile ambacho of course amekifanya, lakini pia mchango wake ni mkubwa kwa wasanii, lakini pia kwa baadhi ya managers ambao mpaka this time tunaona wanawamanage wasanii na wanawapush kwenda mbali zaidi kimataifa, au sio? Lakini pia kama nilivyokusanua, ni meneja ambaye amewahi kusimamia kazi za wasanii wengi kwenye game ya muziki Bongo Flava. Speak about kazi kama za msanii Lady Jaydee. Kama unavyofahamu, msanii Lady Jaydee kuna kipindi alikuwa anafanya kazi zake chini ya label ya Rockstar 4000, na usio ambao this time inafahamika kama Rockstar Africa. Lakini pia kipindi hicho alikuwa akisimamiwa na manager Seven Mosha. Lakini pia speak about mtu mzima Balaka Da Prince. Kama unavyofahamu ni kwamba Balaka Da Prince ni miongoni mwa artist ambaye amefanya kazi chini ya Seven Mosha, lakini pia kazi zake zilikuwa zikisimamiwa na mtu mzima Seven Mosha under label ya Rockstar 4000. Na baadaye tukaona Balaka Da Prince alijiondoa pale Rockstar, na kipindi hicho alikuwa akifanya poa, lakini this time around ni kwamba tunafahamu Balaka Da Prince design fulani moto wake umezima. Lakini pia ni meneja ambaye shaye kufanya kazi na mtu mzima Ali Kiba chini ya label ya Rockstar 4000 ama this time inafahamika kama Rockstar Africa. Na kama unafahamu, huyu ni meneja ambaye amefanya kazi kwa kipindi cha muda mrefu sana na mtu mzima Ali Kiba. Kama unafahamu, baada ya Ali Kiba kukaa kwa takriban miaka mingi bila kuachia project kwa takriban miaka 4 hivi, na baadaye baada ya kurudi kwenye industry ya muziki Bongo Flava bana, Ali Kiba ni kipindi ambapo aliachia ngoma ya mwana, lakini pia akaja na album. Tunaona kazi zake zote zilitoka chini ya label ya Rockstar 4000, na baadaye Ali Kiba akapata deal la kufanya kazi chini ya Sony Entertainment, au sio? Lakini pia hicho kipindi ni kipindi ambacho Ali alikuwa chini ya Seven Mosha. Lakini pia kama unavyofahamu, Ali Kiba ni miongoni mwa artist ambaye tumeona alinyakua tuzo mbalimbali kwenye game ya muziki Bongo Flava, lakini pia nje tumeona ashawahi kupata paka tuzo ya msanii bora barani Afrika, na kipindi hicho ni kipindi ambacho alikuwa akifanya kazi chini ya mwanadada Seven Mosha. Sasa moja interview ambayo mwanadada Seven Mosha ameifanya siku za karibuni akifanywa mahojiano na Salam Japel kupitia East Africa TV, of course ameweka wazi the way ambavyo mpaka this time around tumeona hafanyi kazi na mtu mzima Ali Kiba, ambapo yeye binafsi aliweka wazi akidai ya kwamba ni kweli hivi sasa hafanyi kazi na mtu mzima Ali Kiba kutokana na misha za kibiashara kupishana, lakini pia akaweka wazi kwamba wako poa na wana mahusiano mazuri, hakuna ugomvi kati yao, ni swala la kibiashara kwamba this time around tunaona ameacha kufanya kazi na mtu mzima Ali Kiba, lakini pia bado anamsimamia msanii Omidimpo Pose kwa Pose kutoka kwenye game ya muziki Bongo Flava ambayo mpaka this time tunaona bado yuko pale katika label ya Rockstar Africa. Lakini pia meneja huyo of course ameulizwa kuhusiana na bifu la mtu mzima Diamond Platnumz na mtu mzima Ali Kiba, ambapo yeye binafsi maoni yake alikuwa kama hivi. Amefunguka na kuweka wazi akidai kwamba bifu la mtu mzima Ali Kiba na mtu mzima Diamond Platnumz liendelee kibiashara, au sio? Kwa sababu anadai kwamba kutokana na bifu hili kuwepo, tumeona limekuza sana game ya ushindani hapa nchini Tanzania. Tunaona kumekuwa kuna mshamsha mashabiki kutoka pande zote mbili, team WCB wakijinadi kwamba Diamond Platnumz ni bora kuliko mtu mzima Ali Kiba, lakini pia team Kiba wakijinadi na kudai kwamba Ali Kiba ni bora kuliko mtu mzima Diamond Platnumz. So kutokana na ushindani huu ambao mwanadada Seven Mosha amedai kwamba upo kwenye game ya muziki Bongo Flava, yeye anahisi ni bora bifu hili likaendelea kibiashara, kwa sababu of course linawapa pesa. Tunaona Diamond Platnumz anapiga mkwanja mwingi na tunaona mtu mzima Ali Kiba anapiga mkwanja mwingi, lakini pia akaweka wazi kwamba tunaona kila msanii anakuwa kwenye spotlight, kila mmoja amekuwa akipambana kuhakikisha kwamba anakaa kwenye level ya juu, hivyo kwa msanii Ali Kiba, lakini pia kwa Diamond Platnumz. So bifu hili yeye binafsi anaona ni bora likaendelea kibiashara, kwa sababu of course bifu hili ni la kibiashara. Lakini pia akaika wazi utofauti wa mtu mzima Diamond Platnumz na mtu mzima Ali Ali Kiba kadai ya kwamba Ali Kiba ni miongoni mwa msanii ambaye mambo yake mengi yako private. Tunaona ni msanii ambaye kwanza hapendi kiki, lakini pia ni msanii ambaye hana drama. Akadai ya kwamba Ali Kiba ni vigumu sana kufahamu habari zake nyingi kuliko mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu yeye binafsi Ali Kiba ni msanii ambaye tumeona mambo yake mengi amekuwa akiyafanya kwa siri, amekuwa haweki wazi labda anamiliki mkwanja kiasi gani, au ni biashara ngapi ambazo yeye binafsi anamiliki, au anamiliki majengo kiasi gani, au ni mali kiasi gani ambazo yeye anamiliki, kwa sababu kutokana na lifestyle ambayo amekuwa akiishi, amekuwa ni msanii ambaye kiukweli ni mkimya, lakini pia mambo yake mengi ni private, lakini pia hapendi kiki. Lakini pia akamtaja Diamond Platnumz akidai kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye kama unavyofahamu ni msanii ambaye mara nyingi maisha yake mengi yanaendeshwa na mitandao ya kijamii, speak about Instagram. Diamond ni mtu ambaye tumeona maisha yake mengi hayako private, tumeona amekuwa akishare akihesabu pesa nyingi sana kupitia video clip ambazo amekuwa akisambaza kupitia social network. Tumeona maisha yake mengi yamekuwa ni yako open, ni rahisi kumfahamu kwa sababu hata mahusiano yake ya kimapenzi na wapenzi wake tumeona yamekuwa so mahusiano ya siri. Anapokuwa akianza relationship na mtu amekuwa anaweka wazi kila mtu afahamu, lakini kwa mtu mzima Ali Kiba imekuwa kidogo ni tofauti. Lakini pia tunaona Diamond Platnumz ni mtu ambaye tunaona kila anapotaka kufanya tukio kubwa lazima kuwa kuna drama fulani, then ndo anakuja kulipua ile tukio. Tumeona hata kipindi ambapo tumeona wakizindua zile Wasafi Festival, tumeona mara kadhaa amekuwa kimtaja mtu mzima Ali Kiba. So Ali Kiba anapokuwa akijibu mapigo, of course linaenda kuboost lile tamasha la Wasafi Festival. So Seven Mosha ameka wazi utofauti wa watu wawili, kwamba mmoja yeye maisha yake imekuwa ni private sana, imekuwa ni ngumu kumfahamu kiundani, lakini pia mtu mzima Diamond Platnumz yeye ni rahisi kumfahamu kwa sababu maisha yake mengi yamekuwa yako open, amekuwa hafichi, amekuwa kiweka wazi kwamba anamiliki pesa kiasi gani, mali kiasi gani, au sio, au mkwanja anamiliki kiasi gani. So amekuwa ni msanii ambaye mambo yake mengi hayapo vile secret kama mtu mzima Ali Kiba. Lakini yeye binafsi kuhusiana na swala la beef kuendelea ameweka wazi na kulelea kwamba beef hili liendelee tu, kwa sababu ni beef ambalo lina benefit kibiashara. Una mtazamo gani kwanza kuhusiana na beef hili la mtu mzima Diamond Platnumz na mtu mzima Ali Kiba? Bana, dondosha maoni yako hapa chini, comment yako katika sehemu ya comment section, gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu wezavyo. Langu jina naitwa kristyboy_tz. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, mimi Facebook, Instagram, au Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media One. Bana, bye bye, see you next time.